Niaje? Poa. Uko poa? Tuko poa. Hata si tuko poa. So, what's your name, guys? Madam Boss. Jina yangu ni Lusu Amaiza. Na act kama mama Keshamim. Aya, mimi naitwa Sharon Atieno na act kama Shamim, mimi ndio main character pale kwa Shamim. Oh. So, so far Shamim ndio kwa ajili ya kwenda kaje. Imekuwa ngumu, si rahisi sana. Juu ikuwa rahisi hivyo lakini tumeng'ang'ana. Lakini parts zingine zilikuwa ngumu kiasi. Sharon. Wa, imekuwa tough kwanza at first kwa episode 1. Yeah. But gani episode 1? Hapo kwa penye nilitoa ball kutoka shule, mama yanigombeza, Salim kuniwacha. Imekuwa stressful. Wow. So how long was it? Madam Boss hapo made the film like kino mara ya kwanza ama ushaifanya? Hii ndio yetu ya kwanza lakini tumengangana nayo mpaka tumefika sasa ni kama tumemalizia episode 1. Sharon na wewe? Ni ya kwanza. Mara ya kwanza kufanya. Kufanya Shamim. So imekuwa jani umepate ukala nini kani ya kwanza? Tumelani vitu mingi, juu tuliko tunaona tu watu wakiact, tunafikiria ni vitu ngumu. Lakini ukiwa tu na hiyo hamu ya kuact, unajipata hizo vitu tu zinaingia zenyewe. Na tumeona si ngumu vile, mtu mwenye kwa tu na nguvu ya kuact anaweza. Sharon, your sides? So far, nimelani vitu mob. Kuna sometimes, unaweza lose hope. Fe zingine, unasema tu, you just stand up. Na unaendelea tu kwa sababu hakuna kitu kingine unaweza fanya. So niko na swali guys. Episode 1, nini unaweza kumbuka ile ku make you feel like the first time umedu nini? Kitu ngumu. So nini ilikufanya you feel like this part manzee imenibamba sana? Yenye ilinibamba sana ni kuvaa trouser. Asijaiva troza. Na unaambiwa wende wakati huko nje. Hapo na ilikuwa ngumu kidogo juu kila mtu akikuona anafanya ah ni wewe. Na pia watu wakiona makamera wanafikiria wewe ni mtu mwingine tofauti na ni mtu tu wa kawaida. So Shamim na wewe. Mimi pata nilibamba sana ni hiyo episode 7. Hapo penye nireact na Papa Fololo. Ilikuwa ngumu lakini wacha tu. Ilikuwa ngumu experience. Kwa act na Papa Fololo ilikuwa stressful. How? Like so sinajua ni mshort na mimi ni mtoil. Alafu to make the matter worse, yani mwalimu wangu wa French. Wow. So unaweza imagine. Ana siongee. So kwa kuna crew ya Shamim inyo umework nayo from director, photography, msee wa photography, your co-actors, imekuwaje so far? Imekuwa poa, tumejuana, si watu wabaya, tumepelekana tu vizuri na tumezidi tu kumake friends. Kwa Shamim by the way, Shamim, saidi yako tujibu please kwanza. Imekuwa poa, saa zingine kuna challenges. Kama gani? Wengine wanakosa kuja, wengine wanachelewa, lakini bado huwa tuna meet tu. So like kwa Shamim, favorite actor wako ni nani? Apart from you guys. Usiniambie. Kwangu mimi. Ni Papa Fololo. Papa Fololo. Part gani amefanya kubwa sana? Hiyo hoteli. Hoteli. Akifanya nini? Kama mpeleka Shamim out. Shamim na wewe? Mimi Salome. Salome ni your best. Venye huwa nat, anakaa kutuma maudaku. Huwa ni bamba sana. So, part gani alifanya ikakubamba sana in Shamim? Kwanza, pale penye walifight na nani? Nyamboke. Na Nyamboke.
Nakipelekea mama mbora moshene hapo. So guys, niko na swali lingine. Mnaona the coming year ndio tunaendelea kufanya season 2. What unaji expect kwa level gani, like kwa Kenya unadu in Shamim? Like ni mistake gani mwana make as you say? Tukianza ilikuwa tuko pia serious sana. Lakini venye zilianza kutolewa episode 1, 2, 3 unapata morale. Jupio kupata na watu kwa barabara wanakupa ile morale, unafanya poa, unaendelea poa. Sasa tunaomba tu tuendelee hivyo na pia watu wazidi kutu support. Juu tunatamani tuonekane kwa manini mingi, ma channels mingi kama kina hiyo ya Maria. Na kuonekane kutu kwingi, yani tunatamani yenyewe tu tukue tu master. Sisi wote tuende tu mbali. Mimi kianza sikuwa na ile confidence. Na pia sikuwa na ile morale ya kuact. Hata hapo tu pia ukiona hapo kwa episode 1 nilikuwa dali. Lakini sasa venye inaendelea, at least kuna hiyo motivation, kuna hiyo confidence, na naona tukiendelea hivi tutafika mbali. Kwa hii film industry, obvious kuna unafanya research mwenyewe, ujue unataka kukua nani, like your favorite mwenye unaangalia sana, ni actor mwenye hapo, make it, nani una look up to? Mimi naangalia, kuna kipindi likuanga ya KBC, Mama Kayai. Natamani kukua kama Mimi natamani kuwa kama Zora. Zora? Nampenda sana. Alianza kuwa pale Tidy High. Sijui kama nakumbuka. Hadi sasa bado ana act. So mwaka ya hii nini anafanyanga, like ada bosi inakubamba sana pata gani anafanyanga tipo. So tu vitu kwa sana mzee wajua. Hizo zilikuwa hata ilikuwa inanibamba utotoni. Lakini nimekuwa tu yani nampenda tu ile sana. So mimi nini una look up to into Zora? Venye huwa ana handle issues zake. Nilikuwa nimesahau guys kuuliza the best moment in Shamim. Mimi yangu ni venye tuliendanga kwa act Kenema. Hiyo ndio ilibamba sana. Nini ilibamba? Nini ilifanyika ikabamba? Huko tulipata watu wengi na pia walitufurahia. Juu tulikuwa tumezoea kwa act kwa nyumba tu, huko tumetembea hivi. Sasa hiyo siku watu wanakuona, Mama Shamim, sijui Shamim ni nyinyi. Watu walitufurahia sana na pia Kenya tulienda kwa act huko, ilienda smart. Me, the best moment ni pale tukiact na Papa Fololo pale kwa restaurant. Na ule mtu wa ule wa Makalas venye alikuwa anaimba lini bamba. So guys, on that kuna part mwongelelea wasee kukuita Madam Boss mashalini huko. So like kuna handling aje hiyo pressure wasee? How do you handle it? Nafurahia sana juu sasa inanipepia kujulikana zaidi. Napatanga tu napita hata mbali na kwenye naishi, unasikia tu ule ni Mama Shamim, mama, unasikia tu mtu amekuita Mama Shamim, mambo watoto pia. Nafurahia. Shamim nao unaihandle aje? Like your pressure kwanza wewe shule. Sawa, nafurahia sana nasikia mtu anakuita Shamim. Nafurahi, nafeel tu niko proud. Okay, tukienda kufunga sasa, nilikuwa nauliza, nilikuwa nataka mtuambie tu nini unaweza ambia fan wako ama msi ako hapa nje anataka kukwasimia ile film ama kama film ama fan wako wa Shamim na ni actor ama kwa hii industry tu, nini unaweza ambia, unaweza taka kuambia msi afanye Kenya unafanya ngo na feel inakumotivate kuduki ni nabu. Naezaambia watu wasiangalie, unajua watu wengine wanaweka akili zao ni kama kuact ni pesa. Wasiweke ati ndalipo ama nini, act tu hiyo niko kwa roho yako. Uende ikawa labda hiyo ndio itakupitisha ama utaact zingine hata tano ndio sasa ujulikane zaidi. Mtu tu ajitolee hiyo tu kuact, si ati uangalia tita nilipa ama ndaonekana kwa TV gani ama nini. Naona tu ujitolee tu hiyo
tukwe tuna hiyo time. Eh. Shami mnaelewa. Mimi naweza kuambia msi lose hope. Kuna challenges kwa kila kitu. Hakuna kitu yenye utapitia yenye unaweza kukosa challenges. Kuna ups na kuna downs. So, I think unaweza you should just focus. Na kitu ile yenye unaenda kufanya, ukwe straightforward. Usiangalie nyuma. Wow. So guys, mimi mnaweza ambia fans wenyu tukienda kufunga pia. Kitu yenye mkubamba yenye unaweza kuambia fans wako. Tunaweza waambia tunawapenda. Na wenye pia wanatuwatch, wazidi kutuwatch na waambie wengine. At least tu pande pande ama hii season 2 tukwe tuko mbele. So Shamim, nini unaweza kuambia fans wako? Nawapenda sana. Na muendele kuwatch Shamim pale YouTube. Hadi tukifika season 2, season 3, hadi 10. Thank you.